kwangu tamkabisa kukubali neno lake nina raha moyoni Yesu, Yesu, Yesu na mwamini nimemwona dhabiti Yesu, Yesu yu dhamani ahadi zake kweli. Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama uko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa rehema zako nyingi, Bwana Mungu, upende kusikia maombi yetu. Bariki mtumishi wako Hudson Sindani. Bariki pia na mama akiwa shuleni akifunza. Kumbuka watoto wao wote, uwabariki ukikutana na mahitaji yao. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, ututie moyo kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mtumishi wa Mungu aliyeitwa Paulo, yeye alianzisha kanisa kwa mpango. Yeye alikuwa akianzisha kanisa kwa miji mikubwa yote ya Roman Empire. Na alipofika Korintho akakaa huko miezi 18. Na akaanzisha kanisa la Korintho. Baadaye akasikia ya kwamba kanisa ya Korintho ilikuwa na changamoto, watu wakaingia kwa vikundi. Wengine wakasema ni wa Petro, wengine wakasema ni wa Paulo, wengine wakasema ni wa Apollos, kwa sababu Paulo alikuwa msomi, Petro alikuwa mwanzilishi, Apollos pia alikuwa mzungumzaji mzuri. Wakawa na makesi kotini, wakawa na changamoto mingi. Ndiposa Paulo akawaandikia barua yake ya kwanza kwa kanisa la Korintho. Ilikuwa kanisa ambayo ina changamoto, na yeye akawakumbusha licha ya mambo yote tunapitia, kama taifa tunastahili, na kama jamii na kila mtu kibinafsi tunastahili kumshukuru Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:4-5, Biblia inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajia katika yeye, katika maneno na maarifa yote. Na Mungu alibariki neno lake. Na leo nataka kusema sisi tunamshukuru Mungu. Kila siku tukiamka asubuhi tunamshukuru Mungu. Iko sababu 3 ya kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa neema na amani aliyotupea. Kitu cha kwanza sisi kuamka leo ni kwa neema. Tunamshukuru kwa neema. Ametupa neema ya kawaida, ametupa hewa, ametupa afya njema, ametupa jamii, pia neema speciali, ametupa wokovu kupitia neema speciali ya Yesu Kristo kutufia msalabani. Kitu cha pili tunamshukuru Mungu ni kwa amani. Licha ya chenye tunapitia, Mungu ametupa neema na ametupa amani. Kitu cha pili tunakushukuru Mungu kwa wale watu ambaye ametuletea. Hasa kama ndugu Hudson na mama Metrin, nashukuru Mungu kwa kutuletea hawa wapendwa kuwahudumia, kwa kazi ambao wanafanya na kujitolea, na hata kwa kufikia watu wengine. Tunashukuru Mungu kwa kila Mkristo ambaye tunamhudumia. Ni vizuri kila wakati kuhesabu baraka. Wakati mwingi ni rahisi watu kulalamika, lakini tunakosa kushukuru.
kumshukuru Mungu kwa baraka ya watu ambaye ametuletea. Na hata jamii yenu, tunashukuru Mungu kwa nyinyi na vile ambavyo mmekuwa baraka kwa kanisa na kwa sisi kama watumishi wa Mungu. Jambo la tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamtarajia kwa kila jambo. Tukiwa wagonjwa, tunatarajia atatupona. Ukisumbuka, tunatarajia atatufungulia njia. Hata pahali ambapo hakuna njia, aliyefungua bahari ya Shamu atatufungulia njia kwa kila jambo. Natarajia Mungu kama wakulima tumelima. Natarajia Mungu atatupa mvua na mahindi itafanya. Na vyakula vingine vyote. Sio kwa nini, ni kwa neema ya kutarajia Mungu. Naomba chenye tunapitia kama jamii, tumtarajie Mungu. Mungu wa amani awabariki. Amen. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mtumishi wako Hudson. Umbariki yeye na mama Metrin. Mbariki yeye. Bariki na watoto wao wote unaojua kwa majina. Kutana na mahitaji yao, panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao. Tukiondoka, tuacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Amen.